Cheza LottoMoto. In 3, 2, 1. Unachukua sanduku gani? Unaona gani kuna hiyo 100,000? Wow. What if Nyangi angemchagua yeye akuja wa kwanza na kuja achukue 5? Ungechukua sanduku gani? Mi wangana, yani hata nikiweka bet napendaga number 5. Number 5. Yes. Uh-huh. Ushaiangukia kitu? Yes. In case isikuwe chenye unataka, nakupatia 1,000 shillings hapo, wachana na hiyo sanduku. Na ukikwama nayo ni decision yako. Kama ulikuwa unataka blue, iko ndani ya 10. Unabaki na sanduku namba 5 ama unachukua my 1,000 shillings? Sasa nimejizumbua. Hii tano yako ulikwama nayo. Good. Abich, unatoka mahali hapa na jina yako mara 6. Unatoka mahali hapa na 13,000. Cheza LottoMoto. Kwa majina naitwa Isayo Uma Onango. Nimeshinda LottoMoto. Nimeona hii mchezo ni ukweli. Nitaenda kumwambia wenzangu pia wacheze. Hii mchezo ni ya ukweli, si ya uongo. Mimi nimekuja nimeshinda, nimeshinda pesa yangu 30,000. Na nimefurahi sana. Sababu na box hizi sasa ziko mikononi mwako. Whatever wamekosa kukichukua kwa hii show, sasa kiko ndani ya masanduku. Unaweza jishindia. Dial *570#. Chagua Lucky Game. Utapata sanduku zako 7 mahali pale. Chagua one of them. Cheza sasa hivi mahali popote. Mahali popote wakati wowote. Kumbuka ni *570#. Jishindie.